Mtazamaji wa Mech Online TV, tupo na mkuu wa wilaya ya Arusha Saidi Mtanda ambaye amekuja kutembelea soba mbalimbali hapa jijini Arusha kwa ajili ya kuja kutoa elimu, lakini pia kutambua ni changamoto gani hasa ambazo wanazipata watu hawa wanaoletwa hapa ambao ni wale walioathirika na madawa ya kulevya lakini pia pombe. Jist 148 PC Juma. Nimekuja hapa toka mwezi wa pili mpaka sasa hivi na miezi 9. Mimi kilichonileta hapa ni matumizi ya pombe. Mwenyezi Mungu, tubariki wote hapa, tukomboe kwa ujinga na madhara yaliyotupa katika akili zetu. Amin. Na utujalie ujuzi zaidi huko tunapoenda. Amin ya Rabbul Alamin. Amin, amin. Ambao ni wale walioathirika na madawa ya kulevya lakini pia pombe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo amekuja kutembelea eneo hili lililoko hapa Njiro, ni soba mojawapo hapa jijini Arusha. Kuna wafanyakazi wengine wanavuta bange, uongo kweli? Kwa hiyo kuja soba hapa mtu aina yote anaweza kufanya nini? Kuja. Lakini uraibu mtu aina yote anaweza kufanya nini? Kuna wengine ni matajiri na wanakula vile vitu pole pole. Na kujua wanapata changamoto gani lakini pia wana maendeleo gani, lakini pia na kupata mawili matatu kutoka kwao ya kwamba je kuna faida yoyote wanayoipata hapa ndani. Mimi hapa nipo kimakosa. Kwa nini makosa? Kwa sababu wao walikuwa hawaelewi kwamba ile siku nilikuwa nimechanganya bangi na Qur'ani. Kwa hiyo kwa mfano ukirudi utaendelea kuchanganya bangi na Qur'ani? Aisee, siwezi kuchanganya kwa sababu ni shida. Kwa sababu ile bangi nilivyokuwa naivuta, unajua kuna watu wanavuta wanasemaga bangi bangi ni bangue ni bangue. Sasa mimi nilikuwa nasema bangi nitafakari. Wewe ulikuwa unasema bangi? Bangi nitafakarisha akili yangu ninavyosoma. Nyinyi ndio wahusika. Niambieni nyinyi ili kumaliza tatizo hili. Nyinyi mnafikiri serikali ifanye nini? Kwenye ajali uwezi ukawahi kuokoa gari wakati kuna mtu kagongwa yu au yuko ndani. Ukaangaika kuchukua gari ulipeleke polisi. Lazima umchukue ule mgonjwa umpeleke hospitali. Ndio kama unavyofanya, unamchukua ule mgonjwa na kumleta hospitali. Alafu baadaye zoezi lingine huko linaendelea la kuwatafuta nani? Hao wenyewe walio sababisha ajali. Kwa ina haja kuanza kuwashika wale waliokuwa wanauza, lazima tudili kwanza na watu ambao wanatumia. Kwa sababu hao watu ambao wanatumia tayari tukiwapa, kama mimi sasa hivi nimeshapata elimu kuhusiana na madawa kulevya. Kwa hata nikitoka mtaani, hata wale wazazi wa marafiki zangu wakiniona, mbona mtoto wa mtu fulani amebadilika, hata inakuwa ni chachu ya wao wa kuwaleta huku. Baada ya kutoka hapa wanatamani wapate kitu gani huko nje? Na je wataweza kujiendeleza wenyewe? Mimi naweza kurudi shule na nikaendelee kutengeneza nchi yangu iendelee kusonga mbele. Siku 10 zimenibadilisha kukumbuka na kujuta ni kwa nini nilikuwa napoteza muda wangu huko nje. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kama itapendeza na kama wewe pia utatuunga mkono kwamba wale ambao hawana fani tuna uwezo. Kwa mfano mimi nina uwezo wa kusindika vyakula mbalimbali. Nina uwezo wa kuwafundisha wale ambao baada ya vipindi au timetable ya hapa igawanywe kwamba kuna muda wa kujifunza, kuna muda wa kufundisha watu nadharia vitendo, vitu gani vya kuwafunza wale ambao hawana nini, hawana fani yoyote. Ili mtu akitoka hapo nje awe na uwezo hata wa kutengeneza sabuni ya mche akaiuze. Awe na uwezo wa kutengeneza hata chili sauce au tomato paste akaiuze kule nje. Muone, kwa sababu sido wewe kama mkuu wa wilaya ukifika pale unaweza kupewa vitendea kazi, tukaletewa materials zile hapa, tuna muda wetu wa ziada, tukafundisha watu wakajifunza. Hata sabuni zinazotumika huku ndani si lazima inunuliwe, tutakuwa tumepunguza pia gharama, tutakuwa tumesaidia wale ambao hawana nini, hawana kitu. Mimi nadhani ninashukuru DC kukuona, nashukuru pia kwa nafasi hii. Wewe ni mtu wa pekee sana, mimi naamini this is a new chapter. Lakini tunachokisema ni kwamba madhara yale mambo huyaoni wakati ule, unayaona baadaye, halafu unakuwa addict, yani vimesha kuathiri kiasi kwamba hupendi kutoka. Na unapotaka kutoka ni lazima utumie sasa nia iwepo kwamba mimi huku nakoelekea siko, kwa sababu mwisho wa siku pointi ya mwisho kabisa ni kifo. Pointi ya mwisho kabisa ni nini? Ni kifo. Siku nyingine nitakuja, nitawaomba watu wale mkurugenzi mkuu kupambana na madawa kulevya. Nitamwambia atuletee vijana wake siku moja.
Nawasiliana na kamishna generali wa madawa ya kulevya, atatuletea timu ya watu wake, kwa sababu nyinyi kazi mnayofanya ni kazi mzuri sana. Tena hii ni kazi ya Mungu. Ndio maana hatuangalii mnapata nini leo. Lakini mbele ya hesabu siku hiyo ya Mwenyezi Mungu, nyinyi mtakuwa na malipo makubwa sana. Kwa sababu ukiwatoa hawa vijana kutoka kwenye haya matatizo, wakajitambua, wakaanza kuendesha familia zao, wengine wakaoa, wengine wakapata kazi za mikono, wakianza kuendesha maisha, siku zote watasema bila Tariki mimi nisingekuwa hapa. Jamani, uongo kweli? Kwa hiyo mimi ninawaunga mkono. Mimi ninawaunga mkono na nitaendelea kuwasapoti. Na hivi karibuni nimeomba kibali NFRA. Mkiwa mnataka kununua mahindi, tuende tukayanunue pale NFRA kwa gharama ndogo. Kwa hiyo nimeandika kibali, tutaomba tununue yale mahindi kama wanaouziwa wale watu kwenye mahitaji maalum. Hapa pia ni mahitaji maalum. Kwa sababu wengine hapa wanatoa hela chakula, lakini mwingine unamchukua ili bure, ili tu kumuondoa kwenye lile wimbi. Kwa hiyo serikali peke yake haiwezi kufanya hii kazi. Ni lazima tuwaungeni mkono nyie. Hicho ndicho ambacho mkuu wa wilaya ya Arusha anakifanya hapa, na tunatambua umuhimu wake. Ni kitu kikubwa sana. Endelea kutazama Match Online TV. Tunatoka soba hii na kwenda soba nyingine. Endelea kutazama na kwenda kupata kile ambacho mkuu wa wilaya ya Arusha anakifanya. Jifunze mengi kupitia Fichua Ujasiriamali Yaliyojiri Ibadani Sports News. Je, unajua au hujui? Usisahau kusubscribe.